Mbona kwa? Natakiwa na vitendo kwa sababu nikikunyamazia unaongea sana niache ah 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 alo mimi hapa tulia basi kwanza niache kwanza basi unaniataki si ndio unaniataki kwa hiyo nakwataki vipi unaniataki unanivamia sio nakuvamia wewe ni mtu gani sio ni lazima niolani kwani ulisikia kwetu mimi kula nashinda na njaa au basi ungeniacha kwetu wewe unaleta hapa mimi nashinda kuanzia asubuhi mpaka mtoko ndio nishinde tu na njaa mdada na ukwambiaje simu sikupe mpaka utakapoleta hela nisikilize unashindaje kuniamini mimi nikatoka hapa kuna sehemu kuna shilingi 10,000 yangu nikaichukue chapo ukija unakula unachokitaka unashindaje kuniamini hizo hela kesho unaenda kuchukua kwa watu unaleta hapa afu unanidanganya sikiliza nikwambie wewe nenda katafuta hela nileta uje kuchukua simu yako na ukichelewa na soma message nipe simu yangu ndio hivyo dati ukichelewa na soma message dati simu hiyo simu nyamazishi mtu akilia misome hizo message lakini ukilia utalia mwenyewe ndugu yangu bwana ombi lako mimi nimelikubali na labda nikwambie ukweli tu mimi niko Teddy Sope juu nawe yani kwa kifupi sina 10 kipande baba wazungu wanakuambia empty souls ah yeah yani ndugu yangu ungejua hilo varangati hiyo kesi marumbano na msikufuko huko nyumbani huko mimi na mke wangu kwa sababu ya shilingi 5,000 tu ya kula kumana nimekukua kukuomba wewe kwa hiyo kinaambia una hela unakuwa unanichanganya. Mimi sikuchanganyi nakwambia ukweli kwa sababu unajua msema kweli ndio mpenzi wa Mungu. Yaani sina kweli. Ninacho. Mimi mara nyingi mbona nakupa ndugu yangu. Ndio hapo ninakushangaa kwa sababu mimi na wewe ndugu yangu tunasaidiana. Mimi nimekuja kukuomba wewe kwa sababu najua na mimi sometime huwa nakusaidiaga wewe. Mimi na wewe kama chupi na tako nikinasa unanichomoa. Umeona bado nikakuona wewe unisaidie. Sasa leo ule upokuja leo umenasa leo umenasa sembaya yani kwa kifupi ainga no money wenye wazungu wanakuambia no money so labda nikuulize swali moja wewe wakati unakuja ulipitia njia hii au hii huko umetokea huko sasa wakati unaondoka ndugu yangu pitia hii sasa ukipita hii mtaa kwanza wa pili wa tatu wa kwanza achana nao wa pili achana nao wa tatu yani kuna kwanza pili ya tatu utaokota zaidi ya hilo uniomba. Yangu nisikize ni kwa kitu. Mimi nimekuja hapa na shida ya shilingi 5,000. Shemeji yako tumegombana kwa sababu sina hela ya kula. Ndugu yangu huyu niazime shilingi 5,000 mimi nikale. Ukiniambia nipite njia hii sio nitaokota zaidi ya 5,000. Unakuwa sikuelewi yani unamaanisha nini? Naanzaje kukota hela katika uchumi huu rafiki yangu? Mimi sikupigi binanda, mimi sikupigi. Sikuweki sana. Yaani kwa kifupi nakwambia ukweli kutoka moyoni mwangu. Ukipita mtaa kwanza niko na ya kwanza ya pili ya tatu utapata hiyo hela ndugu yangu zaidi uloniomba tena nakwambia mimi nina macho haya matatu yani una macho matatu una macho matatu yes kama iPhone yes sasa yule alogondua iPhone mfumo wote kachukua kwangu mimi mimi jina langu la kiruga kabisa naitwa Apple macho matatu ndo mimi iPhone amekopiwa wewe una macho matatu mawili ndo hayo mbele lingine alionekana moja liko nyuma sasa liko nyuma limejificha alionekana ndo mmoja umejifunika na nguo ndio simu ligubika kwenye nakwambia nimegubika sasa ndugu yangu mimi naona wazi kabisa unataka kunisaidia yani unachokifanya hapa kunitetea sana tu mradi usinisaidie usinipe mimi hiyo ila ndugu yangu haina shida leo kwangu kesho kwako mimi naondoka umesikia unaposema hivyo yani kama unalaani. Yaani kwa kifupi nakwambiaje mimi sikukatali na kwa kifupi sina hela na nilioitoa hilo kutoka moyoni kabisa sina hela. Sawa bwana mimi naenda bwana. Haina tabu. Shukrani bwana. Wewe baki na jicho lako la tatu. Basi nalo baba. Haya bwana. Na unajua macho matatu na kwaga na matumizi mengi ya. Sana. Mawili anaona moja alifanyi kazi. Sasa hilo moja lina kazi. Mungu ambariki bwana. Mtaka kwanza wapi? Apate. Akinikumbuka sawa asiponikumbuka is up to you. Wazungu wakwambia si hapo na umani.
Amboende. Amboende. Eh. Amboende. Eh. Amboende. Vipi tena? Ah, ndugu yangu. Acha kabisa. Wewe kweli sasa nimeamini. Wewe ni mtabiri. Wewe una macho matatu kweli, wewe ni iPhone. Mimi si nilikwambia kaisha dharau rafiki yangu. Sijaamini mara ya kwanza, mimi sijaamini chochote, lakini sasa hivi nimekubali wewe una macho matatu. Three eyes. Na katika macho yako matatu ile jicho moja lilobaki ambalo la nyuma hilo ndio linaona sana, lina lens. Wewe uko na dharau, nimekwambia bwana. Mtaka kwanza wa pili utaokota hela, ukaita dharau. Maana umeona kwenye hayo macho matatu? Hilo moja nikisema niliache wapi? Yeah. Watumiaji watatumia vibaya jicho langu la tatu. No, hapo mimi niliposhangaa kama jicho limefunikwa namna hiyo limeweza kuona mbali. Lingekuwa wazi ingekuwaje? Kwanza lingeingia vumbi, jicho wazi lingeingia vumbi. Alafu watumiaji wangekuwa wengi kuliongeza una nini? Sasa huwezi kuamini. Yaani kama ulivyonielekeza. Ndio ndio hii. Kona ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Unaokota zaidi ya 5000. Unaokota. Wewe ndio nini napoanza? Wee, 10,000 nimekota. Eh, bwana Mungu anajibu kwa wakati jamani. Eh. Kwa kuna kwanza pili kama nilivyokuambia vile. Eh. Ongera. Asante. Ongera sana. Ni sasa. Unaona. Hii ni la. Wewe kazi yako ulikuwa umenidabilia tu mimi niende nikakota 10,000. Sio maneno. Sasa ndugu yangu. Yes. Mimi kitu nipa mpaka nikarudi tena kwa kweli. Kabla nifike hapo mke wangu. Mimi nimekuja hapa tatizo kubwa hasa. Kwa sababu nimeshaamini wewe unachokiongea kinaenda kinachokuacha kwa vizuri kujua mambo mengi sana ya mbele na kuja kuisha. Sisi binadamu na leo na kesho. Kama kuna mtu anasimamia baya mkati sasa. Mimi nataka nijue na wewe una kufaidi. Sasa unataka tarehe ya kufa tu? Mimi tarehe ya kufa. Nijue mimi nakufaidi basi. Tafanya hivi mkono wako. Mama. Angalia muda. Saba na nusu. Saa nane ndo nakufa ndugu yangu. Bwana, hebu sema siara basi. Hebu kuwa serious. Sikilize bwana. Mimi nimetoka huko nimeshakuamini. Nimekuamini wewe ni mtabiri mzuri. Ndio bwana nimekuja hapa. Nimekuomba nijue na kufa lini. Sasa ukiniambia unaniambia tu ndugu zangu saa nane. Aya. Labda nikwambie kitu kimoja. Mtu akikaribia kufa mikono inakuwa basi. Mwili wake unachukua unakuwa conductive vipi? Cold. Sio maelewa vizuri. Kwa mwili unakuwa conductive vipi? Baridi. Kwa sasa wewe ndio unaelekea kwa hiyo baridi ndugu yangu. Yaani unasema mimi nakufa leo? Ndio unakufa baada ya nusu saa mbele. Saa 8. Saa 8 kabisa. Ah, mwenda zangu. Mbona sasa unashinda leo kunidanganya? Ungeniambia nakufa baada ya miaka 7 mbele au 15 au 20 huko nikaanza kujipanga. Unaniambia nakufa leo leo hapo nusu saa. Cha msingi. Nipe 10,000. Kwa sababu 10,000 ukidondoka njiani, utaokotwa na wasamaria wema. Wasamaria wema ndio watachukua hiyo 10,000 jamani. Sasa nikwambie kitu, sikiliza, mimi si mia 10,000. Mimi hapa cha msingi kwa sababu ndio mnaniambia mimi nakufa. Naenda kupenda nini? Tunagombana. Tunagombana. Hakuna kuingia ndani. Nakwambia kabisa tunagombana kabisa. Wewe unataka ukafie huko kwako. Ukifia huko mimi nitaambia nini serikali? Kwamba nimekuwekea sumu, nimekunyonga. Hiyo kesi ya mada kesi. Ukisikia mada kesi ndio hiyo. Kafia huko. Tutagombana sasa hivi. Yaani tutagombana. I swear to God. Hapa wiki toka. Haina shida. Lakini naenda kumba, lakini ndugu yangu yaani ulichokifanya sawa. Chokifanya nini nimekuambia kweli kwa utakufa baada ya nusu saa? Sasa mimi nikudanganya na kudanganya kwa lipi? Hala. Kwenda huko. Miguu kaa ugaenda eka. Nyo! Mwana izao usojuana vibaya we. Holo. Kajua kweli. Jamani watu wajinga duniani eh. Nimeomba baada nusu sana kufa. Kawayo wayo wayo. Wapewe. Ha. Nikaenda wayo wayo kama natafuna tabi maskini ya Mungu. Dunia hii ina wajinga wengi. Mimi kajua wajinga wanapatikana Ubungo peke yake kumradi hapo. Ubungo wajinga wanapatikana.
Mungu mjali na mimi bwana. Na kipaji kizuri cha kutabiri. Sasa hapa nafungua. Nafungua nani hapa kilingi. Nasema mganga anaitabiri hali ya hewa. Mganga anaitabiri nyota za watu wanapatikana hapa. Ukiangalia tu nyota shilingi 30. Nakula hela. Mungu angalie na kipaji changu. Wabogu sikiza ngombe kitu kimoja mwanangu, ona tuangusha sehemu ndogo. Toka utoke Kigoma mwanangu, lafuzi uiachi. Sasa mwanangu mimi naiachaje hiyo? Oh, kuwa makini kama mimi hapa Kalisti mzee wa mademu. Umeona mimi nikipita tu mademu wote wananishangilia Mwanza, Mwanza. Mwanza. So kama wewe Kigoma mwanangu. Acha ufala wewe, nyo ukiongea hapo shaongea kilafuzi. Mwanza, Mwanza, Mwanza nini? Ongea vitu sema Mwanza. Wewe kwenu Mtwara umekuja kwa gari la korosho na jikuta Mswahili. Tulia wewe, mimi sio mshamba. Kwanza nimetoka mtaa, nimetoka Mtwara, niko naongea nangulida achi nimeshaje. Hapo mimi naoneka huruma tu, lakini mimi nikiamua nikipiga milioni zangu kwa sababu nikiongea mmoja tu ni mmoja. Kama bodyguard. Ah. Ah, ndo niwaambiwa. Niambiwa watatu. Watakuwa tu watatu. Jamaa jicho lake linaona yule. Utauliwa na watu watatu, watatu kweli hao wamejua. Wamejipanga kuniua. Aya, saa nane kasole kambili. Yaani hapa badala ya kambili tu ananiua na kufa. Bora tu nipe zangu mwenyewe kuliko ni wasogelee wale. Kufa kwenye mikono ya watu kazi ngumu. Unauliwa vibaya. Yesu mwenyewe alisema, "Ee Bwana, kikombe hiki kiniepuke." Alimshinda kuliwa na watu. Afu mimi ndio nikajiulie pale. Nikajiue mwenyewe pale. Si bwana tulia hapa saa nane timie kama kufa nife. Wamejipanga. Hapo wala hata silaha. Ndio wanakumbuka taratibu taratibu. Saa nane kasole kama moja. Na kaa chini na kufa hapa hapa mwenyewe na kufa mwenyewe kwa mwenyewe tu. Ila jamani, kufa tupasikie tu. Kufa. Wanasema dunia mbaya. Sijui dunia ina mateso, sijui dunia ni shida. Lakini kufa ndiyo kubaya, watu hawajui tu. Afu sasa wewe unakufa hujafanya maendeleo yote duniani. Yaani una cha kuhalisisha watu wako wa karibu. Kama mimi nawaza hapa, mke wangu analisi nini? Jumba la kupanga lile pale. Eh? Kashambulia simu tu na kile kitanda na godoro na kochi moja basi. Lakini mimi ningepata muda, mimi ningekata miaka mingine saba ningemjengea bonge la jumba yule mwanamke. Akalisi vitu vya maana. Ila kama kwenda acha niende tu. Maana dunia napo pagumu, 5000 akula tu kimbembe. Changa. Aya! Nane kamili. Ndio nakufa hivyo. Nane kamili jamani, dunia bye bye kwa elini ndugu zangu wote, washikaji zangu. Tutaonana jamani. Kuniposti mwisho picha moja. Tafadhali. Nilipokuwa uhai mimi hamjaniposti. Nipostini mwisho picha moja tu. Ndio nakufa hivyo. Ndio nakufa udaiwi nao, kuna la yake. Alivyodika. Yule vipi huyo? Ah, huyo atakuwa anatambikia wale waganga waganga. Sikiliza nikwambie kitu kimoja sawa mwanangu. Achana naye. Wewe unazingua sehemu moja. Unajua unazingua wapi? Wewe unavoka kwanza ukiongea tu unaonekana kilafuzi. Yaani kama demo wa skuli nakwambia. Kamtongoza demo fresh, kila kitu fresh. Sasa mimi nimesoma siku ya kukutana. Kaongea kila mtu. Wewe kazi yako puchu utoe kitu. Mwanangu usinichukulie kwa mimi naongea na watu na Marekani huko akina Lil Wayne wakina. Wewe ongea na Lil Wayne. Mbona unichukuliaje mwanangu? Juzi tu ulikuwa Mbagala pale, sijui umezaliwa kisehemu kule. Huyu muongo mwanangu. Yaani kufa ni kufala kumbe. Yaani unakufa kumbe kama kwa duniani vile vile. Wanasemaga ile kufa ndio yupo kumbe kweli. Wewe. Oya. Vipi mwanangu? Fresh, oya sikizeni. Mbona umelala hapa? Usiniulize maswali kama haya. Unajua siku zote hata vitabu vya dini vinasema marehemu atakia sumbuliwe. Mimi nimekufa, sio nimelala. Wewe umekufa. Hii sio gongo kweli. Hapa wewe umekufa. Oya, rest in peace jamani. Oya, nyunyuka hapo. Pumzika kwa amani. Niacheni nipumzike. Unasemaje? Sio gongo. Hapa umekufa.
Mimi nimekufa hebu sasa ngapi? Sasa sikiliza nikwambie. Sana ndio katatu. Usikilize nimekufa saa 8 kamili. Kinachotakiwa hapo kama nyinyi wastaarabu kweli na watu wema, fanyeni utaratibu kupeleka mwili mochwari, kupumzike, tafuteni ndugu zangu. Ngoja tu. Wao wewe maelekezo. Ninyanyua mnanipeleka mochwari lipo. Jitangisheni jamani lambilambi muhimu. Lambilambi jamani ananiumiza. Kwa nini anipiga? Lambilambi. Maremu inuka, maremu inuka. Maremu inuka. Simama. Kwa nini? Kwa nini? Simama. Kwa nini? Sasa kama wewe. Kwa nini unafuta bangi? Sijakuta bangi ni mama. Ndio nakupa bangi auli. Simama tukakuzika. Simama juu, simama juu. Kuna mtu bangi auli. Nini mama? Kuna mtu bangi auli. Kuna mtu bangi auli. Kama